Gushanyo ishini shikoreto tundu wainito igeto aikari ya kaunti ya Nyandarua. Na uru uruwano uru uniru gushajia na kutuikarawa wikuwano. Agikoro maudumari ya marili yuko ikaro inigeki kia dhayo ni meko higio. Atogori ya marasha mandiri mukawa inio muwego uko Nairobi. Kuri ya maraiguwa na ile ate ibara dea kakamushi na matigwe tikira gushono karege kuma na nagoe. Ikinyari ya bere rilego kinyokio ni kuhiguro kwa buge ya akaunti na mudhanya wakele kiumia turolete. Negue hote kudhodeka mawadho na kudhuri madhirikari ya akaunti. Nito shema nagia maita maingi omwe likana tuthami riga nona. Tawako tukionani ya besi ili ato heto le ilaru tawela kane shia dhirikari ya governor kane shia members of parliament shia CDF kane shia human rep kane shia senator. Besi ili shodhi ilaru dhini wa akaunti ni dhirikari nene kane shia national projects. Tukonani na kana notu ungerero, kana notu kia modumagi. Gusha niyo buge ineno ya ajiririri ya MCA. Maigua na ile gushajia itura shemu togori ya wale igi. Muhiuli ya wamusharisha nani ini yao. Naisha ikuhe kohe MCA waka ibaga Gabriel Gathure wera wa speaker. Makigari ya kohagura degwa wa home. Gikaro inigeke ni maigua na ile ati utogori yuri ugodhi na abere ni uri utoge ilio ni kia makia Jubilee. Kumuwa kere ni uwa buge kabiriria. Na nigeza maudumoze mara makure tomekuwa mazi na abere. Lido wa majorite ukuruwe mweshimu wa Ferdinand Wambugu, mweshimu wa Gaita, ukuruwe deputy leader wa majorite, mweshimu wa Ngari Mezu, ukuruwe chief whip, na mweshimu wa Kariuki Ngaru ya ukuruwe deputy chief whip. Irita ajira ya uthi gatana na dhayo, hario the matora na itaigoti ne ni meko heli mashira mashio na mahebili ya dhayo na waiguano na kutuidhani ya garari na ajira ya koranelia. Documents isho shio dhili ya tugu saina guku. Ila tuiguwa nila, nitukuna rice kope, ishikini kodeo magoti, nigeza, mwete kie kwa itu serious. Na imu onako wajikono haneo, onakionete nituiguwa na maudu mashuyunu ya gala magieda kuwana, maudu mara tuiguwa nila. Na taodo, shie kwa ide hinya kure mealio, MCA waka ibaga Gabriel Gathure, na speaker Adegwa Ahome, marari ya na kihanya. Ile tajira ya kuona ni ya kiabiriria gia thafari jero ya uiguwano. Leo mwigi wa akaunti ino ya Nyandarua, na uwe terera, uone kanage ikaro geiki nige ukoro na mashiaro mego shejia miturire yao. Okay.